naitwa Cynthia Kipendo, mtangazaji wa Cynthia K Presenter. Kipindi ambacho kinawaletea waimbaji mbalimbali wa nyimbo za injili nchini hapa Norway. Karibuni kwa kipindi hiki siku ya leo, maana tutakuwa na mgeni rasmi ambao mtapata kumuona kwa muda sio mfupi. Karibuni sana. Never in the whole wide world. Asante. Ndio umeshasikia ameshajitambulisha na nyimbo ambazo anafanya kama kazi. Sasa Saido, ni nyimbo ngapi umeshafanya na lini ulianza kuimba? Yeah, nina album moja ambayo ina nyimbo 7 na kama sijidanganyi nina single karibuni 3 kwenye YouTube. Na kutokana na swali ambalo unaniuliza ni lini nimewahi kujulikana, ni kwanza nimeanza kuimba ndaki mtoto mdogo Afrika, na lakini nimejulikana sana wakati nimetoa album yangu ya kwanza ambayo inaitwa Ni Wewe Tu Bwana mnamo mwaka wa 2013 hapa nchini Norway. Nimefanya concert na hakika tumeona mkono wa Mungu na watu wengi wamekuja kuni support, na washukuru sana, nasema asante kwa support zenu ambao umeonyesha kupitia albumu hiyo, waimbaji, wachungaji, watu binafsi, nashukuru sana. Na kuanzia hapo wakati nimetoa hiyo album ndio nyimbo zimeenda mbali, zikaenda Afrika, zikaenda Canada, zikaenda USA, zikaenda Australia, na ndio kisi nimejulikana tu, lakini ni neema ya Mungu, sio mimi. Asante. Amina. Ah, ni vizuri kabisa. Kazi ndo hiyo na unafanya vizuri kwa siku hizi. Sasa, mtu akitaji nyimbo zako, anazitoa wapi? Zinapatikana wapi? Ya, nyimbo zangu ukizihitaji nina sehemu mbalimbali unaweza kupata. Kwanza nina tovuti ambayo inaitwa katika lugha ya Kiingereza inaitwa website. Unapoandika www.saidotheworshipper.com unaenda pale utapata nyimbo zangu. Unapoenda kwenye iTunes utapata nyimbo zangu. Unapoenda kwenye Spotify unaandika tu Saido the Worshipper utapata nyimbo zangu, au unaandika title album Ni Wewe Tu Bwana. Unapoenda kwenye YouTube unaandika Saido the Worshipper unapata nyimbo zangu. Hata kwenye Facebook, sababu na Facebook mbili, moja imejaa watu wanaoma friend request inaitwa Saido Tabungwe, utapata nyimbo zangu. Ama ukienda kwa Saido the Worshipper Saisai utapata nyimbo zangu. Asante. La, unajulikana, yani umetawala. Mtandao ni kote unapatikana, au sio? Ah, ni Mungu sio mimi. Ya vizuri. Sasa, katika hayo yote umeshatoa album. Mwaka huu unategemea nini? Unatumaini kufanya nini? Watu wapangilie kuona nini haswa mwaka huu? Kipi? Ya, mwaka huu nina mipango mengi. Na mpango wa kwanza ni kutoa rasmi DVD albamu ya kwanza ambayo inaitwa Ni Wewe Tu Bwana, na itatoka rasmi tarehe 25 mwezi wa 6 ambapo nina concert kubwa. Patakuja waimbaji wengi kutoka Sweden, kutoka hapa pa nchini Norway, kutoka Ufaransa. Kama hapo Ufaransa patakuja mwimbaji anaitwa Olivier Calabas, patakuja mwimbaji anaitwa Fortran Bigirimana, patakuja waimbaji kutoka Sweden, ni group inaitwa Les Anges du Ciel ambao tunawapenda sana na wanatumika kazi ya Mungu kweli. Na hapa Norway itakuwa na bwana mkubwa Jojo Mwangaza na ndugu Slay Lucas na wengine wote watakuwa hapa. Na after your concert, njoo mipango yao ninayo
na ndio mipango ambayo ninayo kwenye hii mwaka. Yani na chukua fursa ya kualika watu katika konsati hiyo, waje, watu supporti tena kama kisi, watu supporti. Asante. Yeah, vizuri, yani mpango ni mingi kabisa mwaka huo. So apart from singing, kazi gani ipi ambayo unafanya au project yote ile ambayo unapangilia kufanya mwaka huu au miaka mitano ambayo zijazo ya hapa nchini au nje ya nchi? Ya na project nyingi, hata kuna watu ambao wamesikia ndani ya BBC, nimefanya interview wameuliza kuhusu hizo project. Project ya kwanza ni kuna kituo fulani ambacho cha Radio Afrika hususan pale Uvira, nimelipia. Sasa kama kuna mwimbaji ambaye anatoa nyimbo anapeleka pale, kuna kipindi kinapita kila siku Halamisi au Thursday katika lugha ya Kiingereza, mwimbaji na akitoa nyimbo yake anapeleka pale, wanampigia kwa hicho kipindi, lakini gospel bila malipo yote au usumbufu fulani. Na niko napanga kwa sababu nishakuwa tayari na equipment ambazo zenye tutatuma Afrika kufungua studio ambayo ita support waimbaji chipukizi. Yule ambaye ana kipaji anapata fursa ya kutoa studio bure, na ninapangilia, Mungu akiniwezesha kweli, kufungua music ili vipaji vyetu kuvikuza, kufungua music school pale nchini kwetu Uvira. Asante. Yani kuna mipango haswa. Mungu aendelee kukubariki na kuzidishie na kujalie neema ya kusaidia wale ambao wanataka kufanya kitu kwenye maisha yao, haswa katika njia za kuimba, maana ndio jinsi utakavyowasaidia. Ni vizuri sana na kitu ambacho kila mtu anaweza kutumainia kupata kupata usaidizi. Unajua kuna watu ambao hapo nje nchini kwetu, I mean in Africa, yeah, watu wengi ambao wana vipaji lakini wanakosa ile fursa ya kukua, ya kushow up, kama yani niseme kushow up. So ni vizuri sana kabisa ikiwa ndo wazo ambao unataka kukifanya, like yeah. Sasa ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo haswa katika maisha yako, mambo ya kimziki kwa sasa? Ya changamoto nyingi sana, tena sana. Yaani nikianza kuzitaja, wewe labda hata kipindi kinaweza chukua muda mrefu. Changamoto ya kwanza naweza sema ni changamoto ya studio hapa Ulaya. Unakutana studio Kobei, studio ziko mbali. Changamoto ya pili ni video hiyo. Video unakuja kukutana na gharama, pesa inagharimu pesa nyingi. Mavazi, location, waimbaji ambao utatoa nao video. Unaona hapa Ulaya maisha kwa stress, watu wana maisha, wanapigana na maisha, masomo, kazi, kusema mtu atoke kwenye shule au kwenye kazi akuje kupanga siku ya video. Unakutana inabidi upange karibuni siku kumi au mwezi mzima bila kufanya video ya nyimbo moja tu. Sisi ni tofauti kama na Afrika, watu wanapatikana na watu hawana ile stress kama ya hapa. Na really na appreciate watu ambao wanatusupport sana kwa kutusaidia kwenye video, waimbaji ambao wanakuja kutusupport kwenye video, really na appreciate na Mungu awabariki. Changamoto nyingine unakia kutana ni mambo ya copyright. Unatoa nyimbo unapashirikia tu kwenye Facebook au YouTube, basi una watu wanabarikiwa, wanakuandikia ma message, wao tumebarikiwa, umetoa nyimbo fulani, tunapenda na uendelee kufanya hiyo kazi. Lakini wewe sasa hauingizi kitu kwa sababu unamaanisha hakuna kipato sasa hivi. Yeah, sema ukweli. Basi nyimbo kishaitia kwenye YouTube, unatarajia tena nini? Ikishaenda kwenye YouTube watu watatizama, wako download, washa download, wewe utaingiza kitu? Na hiyo na mambo ya copyright ambayo yanatusumbua sana. Yanatusumbua tena sana, tena sana. Na nyingine tu, nyingine changamoto nyingi, unasikia mtu anakusemea mambo haujui, aina msingi ya ujuku ilitokea, umefanya hivi, saidu amefanya hiki, ametoka hiki, amefanya nini. Yani kuna wakati inaumiza sana, unasikia mtu anakusemea mambo yenye iko tofauti hata na mambo ambayo unafanyaka. La basi unashukuru Mungu kwa kila jambo, na kama umekubali kumtumikia Mungu, yote inapasha jitokeze na unapasha kuwa tayari kupokea yote. Okay, kwa hiyo, kwani kuna
musician flani ambao unataka kufanya naye collab, kutumika kazi naye, au kuna wazo kama hilo ambalo una? Yani nawaza kufanya collab, na collab ninawaza ni wasanii wa nje hapa Norway, Afrika. Kama wakina nani? Ya, naona si singependelea niseme wasanii ambao wanaweza kufanya collab kwa sasa. Kwa sababu wamoja tuko tunaandika, tuko tunachat nao, tunajadili mambo ya collab. Mtaona tu, na lakini wasanii wakubwa, na wapo mtu wasanii wakubwa sana ambao Mungu ameshawajalia neema ya kujulikana. Ya, na unasema nini kuhusu yule ambaye yuko nje ya nchi hapa, au ambaye yuko hapa nchini ambaye anataka kufanya kazi na wewe? Je, itakuwaje? Ya, teknolojia isha advance, unaona. Mtu anaweza fanya Afrika na mwingine afanyia Ulaya, lakini mnaongea pamoja na mnakutana, mnatumiana kwenye internet pamoja. Yaani ni mambo iko rahisi sana, iko rahisi sana. Yaani hata kama mtu hajakuwa maarufu kama wewe, bado utakubali kutumika naye kazi kirahisi kirahisi? Yaani naweza kukubali kwa sababu gani? Ni kazi ya Mungu ambayo tunafanya. Da! Yaani mimi hapa nitakuwa kwanza. Asa, ujumbe gani ambao unapatia watu ambao wanakusupport na watu ambao wanakusikiliza kwa sasa? Ujumbe ambao unapatia watu ambao wanakusupport, naweza sema really I appreciate. Really ninafurahi, ninawashukuru sana kwa kazi ambayo mnafanya kusupport. Na muendelee vile vile, usituachilie. Muendelee vile vile, msichoke, kwa kuwa ni kazi ambayo tunafanya, si kazi nyepesi sana. Ni kazi ambayo inahitaji watu kutia moyo, watu ambayo maombi, advice. Ndiyo, tuna really ninawasihi sana muendelee kutusupport. Na kitu kingine, naomba umoja kati ya waimbaji, watu tupendane, tutumikie Mungu, na Mungu anagawa vipaji tofauti na anaita watu tofauti kisha anapenda. Sasa na really naomba waimbaji tushikamane pamoja, kwa kuwa si kwa bahati mbaya Mungu ametuleta ndani ya nchi, ana lengo fulani ili kuimpact taifa la Norway. Sasa tukua tuko pamoja, na uamusho unaanza kama watu wako pamoja. Naweza sema hiyo, watu tukae kwa pamoja, tutumie kazi yetu pamoja, na kwa upendo na amani. Asante. Ah, karibu sana. Yaani leo nimebarikiwa kuwa nao hapa. La, watu wengi wako wakikuniuliza nini, Cynthia lini Saido atakuwepo, lini utaongea na Saido. Yaani hapa kila mtu atakuwa amefurahi kama nimefurahi mimi. Asante sana. Yaani tukutanane lini tena kwenye tamasha lako? Ya, constante ninaalika watu, constante itakuwa tarehe 25 mwezi wa 6 Oslo, sehemu ambapo wanaita Mission Salem. Unakaribisha wote kuingia, ni bure. Pale tutafanya launching DVD albamu ya kwanza na launching CD albamu yangu ya pili. Patakuwa waimbaji wengi: Olivier Calabas, Fortran Bigirimana, Jojo Mwangaza, Slay Lucas, Les Anges de Chelle wa hapo Sweden, na waimbaji wengi wa hapa Norway. Tutakutana pale, tutamsifu Mungu kwa pamoja, tutafurahi kwa pamoja, na jina la Bwana libarikiwe. Tunawapenda sana. Asante. Amina. Asante sana. Tunafurahi.